We, mimi naitawa Nesamu. Mimi ni mwehoko rap king. Nimeiba hivyo imeenda dunia mzima, inaitwa Obnoxious Obwedede. Mimi nafanyanga kazi ya kuuza magari hapa Motorhub. We are the best car selling company in Kenya. We sell cars ranging from zile za kuendia guoya. Zile zinauza uoga kubwa kubwa. Up to small cars. Mambo ya payment tunapatia watu na cash na bank finance. We can import on your behalf pia. Motorhub. Ya quality redefined. Na kabla nisahau, pia tunafanya trade-in. Unaweza kuja na ile gari uko nayo, tukupe ingine mpya. Uongeze tu ya juu kidogo ya kutoa.